Tumwangalie Mohamed Dumbia, kiungo mpya wa Yanga ambaye amewateka mashabiki wengi mpaka sasa kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Anaweza kuonekana anacheza mpira fulani mwepesi mpaka sasa, kwamba hana mambo mengi, hana mambo ya kupaka paka rangi, anaachia nyepesi, anapokea, anaachia, touch zake, pasi zake. Lakini marehemu Johan Cruyff aliwahi kusema kucheza mpira ni kitu rahisi, lakini kucheza mpira rahisi ni kitu kigumu. Yani ule mpira ambao kwenye macho ya watu wengi wa Mohamed Dumbia unaweza kuonekana kama ni mpira rahisi tu hivi, hakuna mpira mgumu kucheza kama ule, kwa sababu ni mpira ambao inabidi muda wote akili yako iwe active, uwe unajua wenzako wako wapi kulingana na mahala ambako mpira ulipo, kujua ni kitendo gani cha kiufundi ambacho utakifanya kwa wakati ambacho kina nafasi ya kuathiri zaidi mchezo katika namna chanya kwa upande wa timu yako. Hivyo ni vitu vigumu sana kuvifanya kwa wakati mmoja, hasa unapokuwa na mpira mguuni mwako na kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa haraka. Kwa hiyo pengine hata jina la kuambiwa ni AI linaweza likawa linakuja na muktadha huo, kwamba anafanya vitu akiwa hatua moja mbele akiwa na mpira mguuni. Lakini Dumbia pengine mpaka sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza, hakuna assist, labda kuna magoli. Nafikiri muktadha ni muhimu. Kwanza, Dumbia kiasili ni namba 8. Yani Mohamed Dumbia hata huko alikotoka, alipowahi kucheza katika nchi ya Czech Republic, alikuwa anatumika kama namba 8. Hiyo ndo namba yake ya kiasili. Yani yule ni playmaker. Ni mtu ambaye anaiunganisha timu kwa pasi fupi fupi, ana energy ya kuisaidia timu kwenye kuzuia, kwa maana ya kuja kumsaidia namba 6 wake na kuifanya timu ikawa imara zaidi kwenye kuzuia. Lakini ana sifa za kumruhusu kucheza kama namba 10 pale inapobidi. Kwa hiyo Dumbia ni namba 8 kiasili, lakini ana sifa ambazo zinamruhusu aweze kutumika kama namba 10 pale itakapokuwa inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza hichi ambacho watu wanakiona kutoka kwa Dumbia, mimi naona bado. Yani bado kuna gia anaweza akaziongeza na Dumbia akaimbwa zaidi hivi ambavyo tunamuona. Kwanza ni mchezaji ambaye kwa kile ambacho nimewahi kukiona kutoka kwake, ana jicho la pasi za mwisho ambazo kwa namna moja ama nyingine mpaka sasa kumekuwa kuna yeye kujaribu kufanya hicho kitu, lakini bado ufanisi wa wenzake mbele umekuwa ni mdogo. Lakini pili, ana mashuti kutokea mbali Dumbia, kitu ambacho pengine bado hajaamua kutuonyesha mpaka sasa, lakini ana uwezo wa kuutandika kweli kweli mpira na kufunga magoli mengi kutokea kwenye nje ya eneo la mpinzani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba matarajio kuwa makubwa kwa Dumbia ni sahihi, kwa sababu hata hichi ambacho kimeonekana mpaka sasa, mimi naamini kuna gia nyingine ambayo Dumbia anaweza kaiongeza kwenye hichi ambacho tunakiona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri Dumbia anaweza kwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wakawa ni influential, yani kama Yanga wana nafasi ya kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi msimu huu, Pacome atakuwa na Dumbia kwenye kuhakikisha kwamba Yanga wanafika kwenye malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu. Na ni kutokana na kile ambacho naamini Dumbia anaweza kakiofa. Of course ukimwangalia sasa hivi Dumbia kumekuwa kuna kuingia na kutoka kwenye kikosi, wakati mwingine kutokea benchi, ni kwa sababu hayuko fit. Yani msimu wote uliopita yeye hakuwa anatumika kabisa. Yani hakuwa mtumishi kiwanjani kwa msimu wote uliopita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye taratibu anahitaji kugain fitness level ambayo inatakiwa kabla hajaweza kuaminiwa kucheza kwa dakika nyingi uwanjani. Lakini hata kwa kile ambacho anakifanya kwa dakika chache ambazo amepewa mpaka sasa, ni wazi kabisa amekuwa ni game changer. Yani unamuona kabisa Dumbia akiingia uwanjani lazima mechi ibadilike. Mechi automatically inabadilika anapokuwa yeye uwanjani. Kwa hiyo nafikiri bado kuna zaidi tutahitaji kukiona, na kwa sababu najua ana pasi za mwisho mguuni, ana magoli Dumbia mguuni, juu ya kile ambacho anakifanya, na ana energy kubwa sana ya kuzuia Dumbia, vitu ambavyo pengine mpaka sasa hatujaviona katika kiwango hicho. Lakini nafikiri ni swala la muda. Akijipata katika upande wa utimamu, tunaweza tukawa tunazungumzia mchezaji mwenye package moja kubwa sana kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Yanga, na akaimbwa zaidi ya hivi ambavyo anaimbwa kwa sasa, ambapo mimi naona bado ni kwa udogo kulingana na sifa ambazo najua anaweza kaziweka mezani kutokana na kipaji alichonacho.